mambo vipi? Karibu tena kwenye kipindi chetu Ends Up kama kawaida yetu. Najua watu wengi walitamani kujua kipi ambacho kinachoendelea siku hizi. Sometimes tunakuwa tunafanya vitu ambavyo viko tofauti kidogo. Ukiangalia tupo hapa vizuri sana, nakwambia leo tuko official same flani ambapo tumekuja kukutana na msanii wetu. Najua watu wengi wanafuata hii emission na watu wengi wanapenda emission yako. Lhomanix sianzila niko fresh, niko mzima, mambo yote yanaendelea vizuri sana. Na hivi mnavyoniona. Ah, tuambie, tuliona kipindi kile ambapo ulikuwa haupo hapa mjini. Yeah. Ulikuwa umetoka kidogo, watu walitaka kujua. Maana watu walisema ulitoka kuenjoy maisha. Yeah. Wengine wanasema kuwa wewe ulitoka kwenye kazi ya muziki. Wengine walisema kuhusu kitu ambacho labda kiko tofauti. Labda tungependa kujua. Nilitoka na kawaida yangu wakati ninapotoka natoka kikazi tu. Tuambie kitu, vipi kuhusu nyimbo yako ya Musala? Bado haijawa hata na mwezi mzima kwenye mtandao wa kijamii. Ya, hiyo nyimbo ni collaboration na my friend Oxygen Bleduza ambaye namlamkia kiumbali. Kipindi kile ulitoa hii nyimbo, ulitoka nyimbo zaidi ya 4. Mkiwemo nyimbo za wasanii wenzio ambao pia na nyinyi wote mko kama vile ni wasanii wakubwa mnaofanya kwenye industry ya muziki. Hicho kitu ulikipokea vipi? Kama kulikuwa wasanii fulani ambao walifanya kazi yao ni wao, mimi nilifanya kazi yangu na Resita manake nini? Kuna kitu ambacho kipo zaidi ya hicho? Hapana, Resita ambao nasema kuna watu ambao wataipenda tena kupita. Na hiyo kwenye muziki, tunabazi mtupo duo kwenye muziki, kwenye maisha yako private hataki kujia sana kwa sababu kwenye muziki unasema kuwa unakuwa mkali. Eske kuko mtu mwenye ashaga shindwa kukupandre parapo na ile mkali yako akaajiri mambo ingine nye na chao. Kutafuta watu wakuelewe, utafuta kukosana na watu wengi. Kinua tupendake watoto. Thank you, ladies and gentlemen. Karibuni sana, umesha sikiliza. Tumeongea na Lhomanix Kianzila. Ameongea mengi kuhusu kazi yake ya muziki, wapi alipoanzia, kwenye hizi track mbili ambazo zinakimbizana kwenye mtandao wa kijamii mkiwemo Eveline pamoja na Musala. Zote ziko kwenye lugha ambayo ni tofauti na ambayo mimi ninayojua, lakini mwenyewe ameongea mengi. Asante sana, endelea kuifuata kipindi chako Ends Up na mimi mwenyewe, na tulikuwa na msanii wetu anaitwa Lhomanix Kianzila bila banta. Acha niongezee. Anaitwa Lhomanix Kianzila bila banta. Hey, nyama tope. Mwite Eddie Kapena anapatikana nyuma ya kamera. Behind the camera. Eddie, nisha kukupenda mona mi. Eddie, let me say I love you. Thank you. Kwake uko nani? Eddie, sema asikie. Michezo kulala na ukilale. Ningali muzime mwanaume tatafuta kila kona. Samu chimba kaburi na imani kuko siku mwanandani minta ona. Kama papu, makema, manzingala, Mario. Ingali natafuta mini nani njoni.